Mambo vipi? Kama kawa. Karibuni sana kwenye team Masha Manze. I'm your host, Lex. Na kama kawa, leo tunaguzia maudaku maudaku zenye zimetokea mtaani Manze. Na kabla tujaanza, mwanzo finyo kitu kwa po chini ya red. Subscribe tukiweko wondo unapata. Tuko na show yetu tukiweka unapata. Unajua kama kawa, Masha Mwisio. We are very hard working team. Tunakulete udaku news, kila kitu entertainment. Tuna make sure you are entertained. So, ile udaku tunaguzia leo ni kuzu Brown Mauzo na Vera Sidika. Vera Sidika, you know, is a socialite, Kenyan socialite. Na ako engaged sahi akiwa na Brown Mauzo ambaye ni msanii kutoka hapa nchini Kenya bado. So, juzi ni lately, Vera Sidika aliposti picha kama mliona pale Instagram yake yenye kuna 2.1 million followers. Na Brown Mauzo aliweza kugo ahead na haka komenta. Jameni, unakafiga kani Nicki Minaj. Toto umeivo kawekwa nazi. Nilikuwa na kumbali, nikafilu chizi. So, what Brown Mauzo anajaribu kumaanisha? Anajaribu kukompia Vera Sidika na Nicki Minaj. Nicki Minaj kama kawido mnajua ni msanii rapa kutoka Marekani kama kawa. Watu they are two different, ni watu wawili tofauti sana, individual tofauti sana. Moja, Vera Sidika hatu ukiangalia na 2.1 million followers. Na ukiangalia pale, nani Nicki Minaj nae, ana 164 million followers. Na nani na Brown Mauzo anajaribu kompe baby wake na Nicki Minaj. Je, kwa kweli kitu inaweza kweli? Na wasanii wa Kenya umeona vile wamejipiga kifua, na Diana Bahati na yali kwa najikompea na Cardi B. Lakini iwezi, tunaona si mafans si wenyewe ndo kusema. Lakini pale katika comment section tuambie wewe uonaje, ana deserve it ama namuonea, ama Brown Mauzo ana zake. Unajua Brown Mauzo naye anapenda ma top player pale, mara ako there Vera Sidika na date wale ma top players. Sijui akiachana na huyu ataenda wapi. Kama hata mnajua tayari wana mtoto mmoja anaitwa Heria. I think huyo mmemwona ametradisha kila mahali kwenye mtandao. Naye Vera Sidika naye ni profile alikuwa na data Otile Brown pale mwaka 2018 pale kabla waachane. Anapenda mavitu brown. So kama wewe ujue jina yako ni Brown, endo jaribu bahati yako pale, kuna Vera Sidika labda atakukubali. Bye bye manze, finyo kitu hapo chini, subscribe manze. Thank you so much for 12.2k subscribers.